Sibo, unajua? Amna, niambie sasa. Yani watu wameshabadilika, mimi nashindwa kuelewa. Acha longo longo, kivipi niambie? Acha nikwambie. Yani watu kama 90% wanamtumikia shetani. 90%? 90% wanamtumikia ibilisi. Wao makubwa. Na 10% ndio wanamtumikia Mungu. Yani, angalia. Vijana. Vijana. Waombaji. Mapasta. Mapasta wewe. Na Wakristo. Wao makubwa sana. Shetani anawatumikisha jamani. Wao. Angalia. Mimi na wewe tunabidi tufanye hivi. Wow, niambi. Tumitumikia Mungu ili mwenye upendo abadili matendo yetu. Niambie kawe. Ili tuwe barua kwa kila mtu yeyote duniani. Ni lazima. Yeah, you did. Yeah, got it. Mama nakupenda pia mama nakumisi. Na mimi nipo siku mimi na wewe tutakutana. Na kupenda nakupenda pia mama nakumisi. Na mimi nipo siku mimi na wewe tutaona. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Mchezo wa karata ukikosa longi pe moyo kesho utapata. Na kwambia ndugu yangu, dunia ndivyo ilivyo, watu wengi wanateseka inakuwa shika pato. Maisha ni kutafuta kama mchezo wa karata ukikosa longi mwa Kiswahili kirefu, wengi nadhani natokea Bongo, mala Msela sio Mkongo, hujasikia yake michongo, wanashindwa kuelewa na pinda kanyamba zongo. Mimi sio kama wana kapongo, natokea Mtongo. Utabarikiwa ndugu yangu, nanisikia leo nakupa story. Story unajua ni story ya Bwana Yesu. Yesu alitoka mbinguni kaja hapa duniani ili mimi na wewe tutoke gizani. Yesu alitupenda la si tulimtenga, alionyesha upendo aliouana kwa mipanga. Hai yote tukujali tulizidi kumsonga, aliwafundisha neno la Mungu lakini Yesu alimpinga. Baby, I love you, you are my only choice. The way you sound, I like your voice. The way you look, I like your face. Baby, please smile, I wanna see your lips. Kamaliza unaniumiza, every day minajiuliza, jinsi ninavyoweza kukubembeleza. Kamaliza, kamaliza unaniumiza, leo tujirushe, chida matatizo Mungu atuepushie. Amani na upendo ndo tunahitaji duniani. Tusahau yale yote yaliyopita, tupendane, tusaidizane, sisi sote tuwe. Nilipokuona nilipatwa na kiwewe, na moyo wangu nilikosa amani. Katafuta njia zote za kuambia lengo langu, ogu kanisonga mpaka nikakosa jinsi. Sababu ya uzuri wako unanifanya mini dati. Baby, nakwambia ya kwamba baby nakupenda sana. Acha kubana bana wenzo, tuko mwana sana. Ukienda